Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu tusikilize kwa pamoja simulizi hii ya bustani ya Eden. Hapo mwanzo ilikuwa bustani ya kupendeza patakatifu palipoumbwa na Mungu. Kijani kibichi kilienea na maua mazuri yenye kuvutia kila aliyetazama. Katikati ya bustani hii palikuwepo na Adam na Hawa, mwanaume na mwanamke wa kwanza walioumbwa kwa mfano wa Mungu ili kuitunza bustani na kuishi na mawasiliano ya furaha kwa Muumba wao. Miongoni mwa viumbe walioishi katika bustani ni pamoja na nyoka. Nyoka alikuwa kiumbe wa ajabu, akiwa na magamba yanayong'aa, yanayoakisi mwanga wa jua kwa mpangilio wa kuvutia. Miguu yake ilimsaidia kutembea kwa haraka bustanini, na sauti yake laini yenye kupendeza iliweza kumvutia yeyote aliyemsikiliza. Nyoka alikuwa na hekima, ndivyo hivyo alivyodhaniwa. Mara nyingi alizungumza na Adam na Hawa, akishiriki nao maarifa kuhusu dunia iliyowazunguka. Lakini chini ya uso wake wa kupendeza kulikuwa na moyo uliojaa wivu. Wivu wa nyoka ulielekezwa kwa uhusiano maalum ambao Adam na Hawa walikuwa nao na Mungu. Alitazama kwa chuki jinsi Mungu alivyowapendelea na kwa kushiriki nao kwa upendo wake. Nyoka akiwa ameathiriwa na roho ya uasi ya Shetani, alitaka kuvuruga maelewano haya ya kimungu. Alijua wazi sharti walilopewa Adam na Hawa ya kuwa waweza kula matunda yote bustanini isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu mkila mtakufa. Siku moja Hawa akiwa anatembea karibu na mti wa mema na mabaya, nyoka akamjia na kumuuliza, "Je, kweli Mungu alisema msile mti wa mema na mabaya?" Hawa bila kujua nia ya nyoka akajibu ndio. Macho ya nyoka yalimetameta na kusema, "Hamtakufa, kwa maana Mungu anajua mtakapokula mtafanana naye, mkijua mema na mabaya." Hawa alikuwa na hamu ya kujua zaidi. Alitazama lile tunda, aliona linavutia sana machoni na kupata hekima. Maneno ya nyoka yalizunguka akilini mwake. Akanyoosha mkono, akachuma tunda na akala. Ladha yake ilikuwa tamu na akahisi ufahamu mpya ukimvamia. Akampa na Adamu, naye pia akala. Hapo hapo macho yao yalifunguka na wakatambua wapo uchi. Aibu na hofu vilijaa mioyoni mwao, na wakakimbilia kushona majani ya mtini ili kujifunika. Usafi wa moyo uliokuwa ukielezea maisha yao ulibadilika. Wakati wa upepo wa mwanana wa jioni ulipofika, walisikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini. Wakiwa na hofu, walijificha chini ya mti, lakini Mungu alimuita Adamu. "Adamu, uko wapi?" Adamu akasema, "Nilisikia sauti yako nikajificha kwa kuwa nipo uchi." Mungu akauliza, "Nani aliyekwambia kuwa upo uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuagiza usile?" Adamu alijibu na kusema, "Mwanamke uliyeniweka naye alinipa tunda la mti nikala." Mungu akamgeukia Hawa na kumuuliza, "Nini hili ulilofanya?" Hawa alijibu, "Nyoka alinidanganya nikala." Mungu akamhukumu nyoka na kusema, "Kwa kuwa umefanya hivi, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na wa mwituni. Utatambaa kwa tumbo lako, utakula udongo siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Yeye atakupiga kichwani na utamjeruhi kisigino." Mungu akamwambia Hawa, "Utazaa kwa uchungu watoto, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala." Na kwa Adamu Mungu akasema, "Kwa sababu umemsikiliza mkeo ukala tunda, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa ajili ya uchungu mkubwa utakula chakula kutoka kwake siku zote za maisha yako. Itakuzalia miiba na magugu, nawe utakula mimea ya shambani kwa jasho lako. Utakula mpaka utakaporudi mavumbini."
kwa kuwa mavumbini ulitengenezwa na mavumbini utarudi. Mungu aliwatengenezea Adamu na Hawa mavazi ya ngozi na kuwavisha, ishara ya matunzo ya kudumu hata katika hali yao ya kuanguka. Lakini hakuweza kuwaruhusu wabaki katika bustani ya Eden. Hivyo Mungu aliwafukuza kutoka bustanini ili walime ardhi waliotwaliwa. Ili kulinda njia ya kwenda kwenye uzima, Mungu aliweka makerubi na upanga wa moto uliogeuka kila upande. Makerubi walikuwa viumbe wa ajabu, malaika wenye mabawa mengi na macho yaliyong'aa. Kwa mwanga wa kimungu, upanga wa moto ulikuwa ishara ya haki ya Mungu na kizuizi kati ya wanadamu na uzima wa milele. Bustani ya Edeni, ambayo hapo awali ilikuwa mahali pa maelewano kamili na mawasiliano na Mungu, sasa ilibaki kuwa kumbukumbu yenye huzuni ya kila kilichopotea. Adamu na Hawa wakiwa wamebeba mzigo mkubwa wa maarifa ya uasi wao, walikanyaga ulimwengu ambao haukuwa kama paradiso. Walibeba tumaini la ukombozi, ahadi iliyojificha katika maneno ya Mungu. Kwa siku moja uzao wao mwanamke ataponda kichwa cha nyoka. Udanganyifu wa nyoka ulikuwa na matokeo makubwa, sio tu kwa Adamu na Hawa, bali kwa wanadamu wote. Kuingia kwa dhambi duniani kuleta matokeo ya kudumu, lakini pia kulianzisha wokovu, matumaini na neema ambayo ingeendelea kuandikwa katika vizazi vyote. Hapo ndio mwisho wa hadithi yetu ya bustani ya Eden. Niliyekuletea simulizi hii ya bustani ya Eden ni mimi Gertrude Shayo, Catholic Motion Online TV.